Jumamosi asubuhi. Kila Jumamosi na Jumapili katika Azam nambari mbili, ndipo matukio yasiyo ya kawaida huanza. Hapa hapa katika wakati wa watoto, kutana na marafiki wapya wenye nguvu za maajabu. Pigana vita na maadui zako kwa vipaji vyako vya uninja. Njoo uishi katika njozi za uwezo wa kubuni ambako kila kitu kinawezekana. Azam nambari mbili imetengenezwa kwa ajili yako. Azam nambari mbili hukupa matumaini mapya katika dunia. Tafiti utofauti wa staili za maisha. Wakati tukiwaonyesha karamu ya mapishi mapya. This gadget's fantastic. It just fizzes it. They are beautiful. Yajenge mazingira yako kwa njia tofauti. We still had a lot of work to be done. Jenga chanzo chako cha taaluma. Peter makes it look so easy and in no time we are able to complete sanding the bed. Now, how far is that bed of those? I'm going to go see now if it's dry. Na uilete dunia mlangoni kwako. We need to get the cameras into Stonehenge to see what happens. Kaa chini, jitulize na kuza upeo wako, hapa hapa nasi. Azam nambari mbili imetengenezwa kwa ajili yako.